ingia peke yako kwa nini kichwa yako ni mbaya? Ba nani? Kuna tu watu ani kwa hii boma amenizinya tu ba. Wamekuzinya aje na wewe? Ani bana mtu anaenda kwa choo mara mbili, mara tatu, mara nne. Bas, sasa ni umeona? Umeona tu mtu mwenye anatusumbua. Leo tutamwezi. Na choo imejaa huko ba. Usio na mjua tu. Aliongozi anasumbua. Huyu jamaa. Si ajimbe choo. Wewe achana. Tutamshika tu. Ani kwani mimi nangangana kuchimba choo na chenga choo alafu anakuja kuchafuja choo anakunia hapa alafu mimi. Sasa umeona? Leo wendo ambie mzee venye venye huyu jamaa anatusumbua sindi. Alafu mimi nitamuongojea kwa choo sawa. Tutamshika tu leo. Sawa. Umesikia? Sasa wendo ambie mzee. Acha mimi niende niangalie baba alafu wenda mungoje kwa choo. Mimi niko naenda tu mimi najua venye nitamfanya. Unajua hizi ndio za matime sana. Si. Nimemjua anakujanga hizi masaa. Sawa. Acha mimi niende niangalie baba. Sawa. Bani kuna mtu ani choo hizi tunachimba choo alafu kuna mtu anakuja tu anajaza choo anachafuja hapa alafu anasumbua watu kwa plot ndio naosha. Nenye wanaume tu wazuri hivi zimeshika mtu mtandike. Sasa baba atujua anakuja kama saa ngapi lakini nimeambia mangeza aenda kuoje huko alafu tumshike. Eh na mchungo huyo mtu tukumshika atatujibia choo ingine. Ni hayo tu bora mumshike mumlete hapa atachimba choo ingine. Sawa. Nivo amuka bana amuka twende amuka bana amuka utaje kwa bana unajua unajua makosa yako kuja hapa oh unakutembea nisamee tu bwana wewe kuja hapa nisamee tu bwana kuja bana kuja bwana wende bana bana amka chini bana bana Umenifunja hapa mfu. Shauri yako mimi nikutupa. Nani amekufunja? Nani alikwambia ukuje kwa choo? Leta nguo yangu mwenyewe. Acha ujinga sana.